Mashabiki wetu wa Nyamira TV show na wasalimu siku ya leo nikijua kuwa Mungu amewajalia muweze kufika wakati kama huu. Sina budi ila tu kuambia Mungu shukrani kwa yale mema ambayo ametutendea. Kwa hivyo neno ambayo ningependa kuwapasha ni kuwa paneli yetu ya Nyamira TV show inawaletea nyimbo mbalimbali, mahubiri pia siku ya Sunday inawaletea mahubiri ambayo mtaweza kubarikiwa kila Sunday. Kwa hivyo kumbuka kusubscribe, guza hapo juu subscribe, alafu utakuwa unapokea kila kitu ambacho tutakuwa tunapost hapa, utabarikiwa sana. Hivyo barikiwa na be tuned. Amen.